Juzi tumekuwa na nafasi za ajira, KRA. Bungoma, si muna watoto unatafuta kazi? Tumesha watoto. Si wako na madegree, wako na certificate. 1,400 jobs, KRA jobs. Ruto na Gashagwa wamechukua, si hata nusu, ni zaidi ya nusu. Ruto mwenyewe amechukua 400, Gashagwa amechukua 300 and something. Over 700 jobs zimeenda to the two main shareholders. Over 700 out of 1,400 KRA jobs went to two communities, the main shareholders. Alafu wanaachia wa Kenya wengine hiyo nusu. Sasa hata mukate wa KRA ni mambo ya nusu mukate, wamejikatia nusu wawili, alafu nusu ingine ati wa Kenya wengine wagawane. Hiyo ni ungwana kweli? Sisi Azimio tumesema hatuna haja na hiyo nusu mukate. That is not our agenda. And we don't want to be party to this tribal government ya Kenya Kwanza.